Kwisha wewe. Kwisha mimi. Why are you running? Why are you running? Nilikuwa nimewaona. Caretaker. What is wrong? Mtu hata yenda chopa iploti. Unataka kutua na magonjwa? Ati shida ni gani? Ni kama ujui choo zimejaa. Najua, nimesema kesho sawa. Usiende. Unaenda wapi? Sisi hatutaenda chopa iploti. Nitaambia kila mtu ahame. Unaenda wapi? Haiwezi. Siambia wacha nipige simu kesho exhaust. Sisi hatuna. Hello. Joroge. Kesho exhauster. Area 20k ukuje utoe huko. Kuna waste. Sawa. Atupiga simu. Saa ngapi? Kesho anakuja. Saa ngapi? Saa mbili. Later that same evening. Allah. Yani mvua. Allah. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Mtu ya sababu dai. This is business. Hello, Joroge. Kazi ya kesho usikuje. Hatutaki exhaust. Yani mimi nitoe 20,000 juu ya choo na Mungu asante kwa mvua. Asante.